Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya kuku na vegetables ama kuku na mboga mboga pamoja na viazi. Na hivi ndivyo mapishi yetu yatakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu, tutatumia kuku, pilipili boga ama pilipili hoho ukipenda. Tatumia zucchini, nimetumia zucchini moja hapa, lakini ukipenda za kutumia hata zaidi. Kitunguu maji, nimetumia kimoja kikubwa kama mnavyokiona. Viazi, nimetumia karoti, na pia ukipenda kama una bidhaa zingine unaweza kuongezea. Sasa ni wakati wa kuweka viungo. Tatumia pilipili manga nusu kijiko cha chai, masala ukipenda kijiko kimoja cha chai, kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha mezani, manjano kijiko kimoja cha chai, jira ama kwa jina lingine ni binzari nyembamba kijiko kimoja cha chai, pilipili ya kuponda kijiko kimoja cha chai ukipenda, sio lazima, Italian spices nusu kijiko cha chai, na kama hauna pia sio lazima kutumia. Limau utatumia kipande, soy sauce nusu kikombe. Na hizi viungo nimetumia kulingana na kuku wangu, kama mnavyomuona kiasi chake alivyo ni mwingi, na pia kama kuku wako itakuwa ni kidogo utaweza kupunguza hivi vipimo. Sio lazima utumie vipimo kama vyangu. Hivi tu nawaonesha. Okay? Na pia hii soy sauce iko na chumvi. Ndio maana mimi hapa sikuweka chumvi nyingi. Kwa hivyo na wewe pia ujue kama unaweka soy sauce iko na chumvi. Kwa hivyo itakuwa unaonja. Uweke chumvi kidogo kwa sababu hii soy sauce iko na chumvi. Baada ya hapo sasa tutamloweka kwa ule muda utakaoweza. Okay? Kama lisali moja ama masaa mawili itakuwa ni sawa. Kuku wangu nilimloweka kwa muda wa lisali moja peke yake. Sasa niko na tray hapa nilioipaka mafuta. Kwa hivyo sasa naanza kupanga huyu kuku kama mnavyomuona. Tutapanga wote hadi nimalize. Baada ya kumaliza kupanga kuku, tutatumia hizi spices zilizobakia hapa kidogo. Nitaweka viazi kama hivi, na nitaweka chumvi kidogo sana, na pia nitaweka soy sauce kidogo. Nitakoroga vizuri, alafu sasa tutapanga hizi viazi vyetu humu ndani ya huyu kuku ili tuweze kwenda kuvibake pamoja na huyu kuku. Kwa sababu viazi ni vigumu, ningependa kubeki viazi kwanza na kuku ndio ili viazi vipate kuiva mwanzo. Baada ya kumaliza kupanga viazi, sasa naenda kubake kwa muda wa nusu saa bila kufinika kwa moto wa 400 ili kuku apate kuwa crispy vizuri kabisa. Okay? Sasa kama mnavyoona kuku wetu amekauka vizuri sana juu, amefanya rangi nzuri. Kwa hivyo sasa hapa nitafinika na foil, nirudishe tena kwa moto, ni bake kwa muda wa dakika 20 peke yake ili viazi viweze kuiva. Katika bakuli ile yetu tunaweka mboga zetu ambazo tumezikatakata kama mnavyoona, na hapa unaweza kuzikatakata shape yote ile ambayo itavutia chakula chako. Alafu utaweka na soy sauce tena robo kikombe, utakoroga vizuri huu mchanganyiko hadi uchanganyikane vizuri kabisa na hii soy sauce. Sasa hapa tutasubiri baada ya dakika 20 ili tuweze kuweka huu mchanganyiko katika kuku wetu. Okay? Sasa hapa ni baada ya dakika 20, viazi vyetu hapa tayari vimeiva.
na kama mnavyoona kuna supu imejitokeza hapa. Kwa hivyo sasa tutaweka hizi mboga zetu vizuri sana hapo ndani, tunazipanga vizuri. Alafu pia hizi karoti ni vizuri uzieke kwa chini, maana unajua karoti ni ngumu kuiva, hizi vingine vyote vinaiva haraka sana. Kwa hivyo ni vizuri unaziweka kwa chini kidogo hivi. Baada ya hapo sasa tunachukua hii supu tunaimwagia juu. Naona ni vizuri pia zaidi kama unaweza kuitoa kisha baadaye umwagie juu, ama kama uko na hiki kibrashi utafanya kama hivi mimi ninavyofanya. Baada ya kumaliza sasa hatufiniki tena, tunaenda kubake kwa muda wa dakika 15 peke yake, ili hizi mboga ziweze kuiva, maana hatutaki ziive sana. Dakika 15 zinatosha kabisa, okay? Baada ya dakika 15 kama mnavyoona vegetables zangu zimeiva vizuri na hazijaiva kuiva sana, yani zimeiva nusu. Yani hapo ukizitafuna zinalia kwara. Hivyo ndio mimi napenda vegetables zangu ziwe ziko nikipika hiki chakula. Kwa hivyo sasa naandaa chakula changu katika sahani kama hivi. Yani hapa ni utamu wa hali ya juu. Yani hiki chakula ni kitamu sana. Mimi napenda kukila kwa wiki kama mara 2. Maana hivi nimepika ni kingi, hapa nitakula mara 2 hata mara 3. Unaona? Kwa hivyo natumai mkijaribu hii resipi yangu mtapenda sana hiki chakula. Na niko na video nyingine kama hii ya samaki nilifanya kitambo kidogo. Pia nitawekea link yake na pia nitawekea hapo juu ili muweze kuiona. Okay? Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mtajaribu. Kama we ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Bye. Yeah.